Karibu, karibu. Tufahamiane. Tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane. Karibu Bethlehem tufahamiane. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Bethlehem tufahamiane. Mtakuwa na mimi mtangazaji wenu Benedetta Haule. Ni mwimbaji wa Bethlehem Choir alto, na pia niko na wenzangu watajitambulisha wao kwa majina yao na wanaimba sauti ngapi, wana cheo gani, wadhifa gani ndani ya kwaya. Karibu sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi hichi. Jina langu naitwa Tajiri Naftan. Ni mwenyekiti wa kwaya Bethlehem, ninaimba sauti ya tatu au tena, na nirudishe moja kwa moja kwa mtangazaji wetu aendelee na kipindi. Karibu. Karibu dada. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Helen Kimaya. Ni mwimbaji wa sauti ya kwanza, soprano. Na mimi nafurahi kuwa kuweza kushiriki katika kipindi hichi. Amina. Sasa ni ile zamu ya kumkaribisha mwanzilishi au tuseme muasisi wetu wa hii kwaya. Atajitambulisha kwa majina yake. Na pia tutaendelea na kinachofuata. Karibu sana. Nakushukuru sana katika kipindi hiki. Naitwa mchungaji Lucas Kisingi, mchungaji kiongozi wa St. Mesio Lili, St. Luke Lombo, St. Bartomayo Tarakea. Kwa neema Mungu nilikuwa mwenyekiti katika kwa hii na muasisi, lakini sasa ni mstaafu, nimeachia kijiti kwa wengine. Kwa ufupi nitoe historia ya kwaya. Kwaya yetu ilianza mwaka 2006. Tukapita hapo, tukasambaratika. Tukarudi 2009. Na ndipo tarehe 4 mwezi wa 10 tuliweka wakfu. Kipindi mchungaji John Chale akiwa mchungaji kiongozi wa Holy Trinity. Kwa hiyo baada hapo kwa iliendelea. Na kwa yetu tulianza na watu takriban 13. Ikiwa na wa mama na wa baba. Vijana alikuwa ni Daniel Mangale na Anthony Mlunguza, na mabinti akiwa Rose Mbwana na Nora George. Wengine wote walikuwa ni wazee, lakini baadaye tulivyoendelea kukatokea mtafaruku, watu wazima wakakimbia. Kwa neema ya Mungu, Mungu akaleta vijana. Na hata sasa kwa yetu tumejaa vijana ni kwa ajili ya ile neema. Kulikuwa na wazee wengi tu. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaendelea vema mpaka wakati ninaondoka. Kwa hiyo imeendelea vizuri, namshukuru Mungu. Bethlehem iko vizuri sana. Nakushukuru sana. Amina baba, ubarikiwe pia. Amina, na wewe kwa kufika hapa. Asante sana. Tupate break fupi, lakini pia tutaendelea na mada ambayo inasema kazi ya kijana ndani ya kanisa. Baba mchungaji atatufafanulia kwa kina zaidi ni nini ambacho kijana anatakiwa afanye akiwa ndani ya kanisa, na kipi anatakiwa asifanye akiwa ndani ya kanisa, na majukumu yake ni yapi akiwa ndani ya kanisa. Karibu kwa break fupi, tutarudi. Karibu, karibu. Tufahamiane. Tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane. Karibu Bethlehem tufahamiane. Baba mchungaji, kama ambavyo tumesema mada yetu inasema kazi ya kijana ndani ya kanisa. Ni nini unaelewa ukisikia kazi ya kijana ndani ya kanisa? Ni kitu gani ambacho kinajengeka ndani ya kichwa chako? Cha kwanza kujua kijana ni nani. Kijana ni mwenye usubutu. Kijana ni mwenye maamuzi ya haraka. Kwa hiyo tunaposema kazi ya kijana ndani ya kanisa, Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu nyingi tena za kumshinda shetani. Kwa hiyo tunaposema kazi ya vijana ndani ya kanisa, tunatarajia kuona vijana wakiwa ni moto katika kuhubiri, katika kuimba, katika kufanya kila kazi, ili Mungu akapata kutukuzwa kupitia maisha ya ujana. Kwa sababu neno la Mungu linawataja sana vijana, na hata wengi walioitwa katika huduma, Yesu alikuwa kijana, Yoshua, Musa, wengi wote walikuwa vijana. Kwa hiyo tunaposema muhimu wa kazi za vijana,
Kwa vijana wanatakiwa kujitoa kwa ajili ya kazi zile za kanisa, katika kuimba, kuhubiri, kutumika katika uinjilisti, kuwa wachungaji, na kazi mbalimbali za kujitolea kufanya usafi wa kanisa, na mambo mengine, lakini katika kulinda ushuhuda. Wawe ni nuru, tena ni chumvi. Fikiri kwa uchache, hapo ni unaweza kuwa nimekujibu swali lako. Amina sana. Labda kaka Naftali unaweza kutusaidia. Ni nini kazi ya kijana ndani ya kanisa? Amina, baba mchungaji ameelezea zaidi kwa undani kuhusiana na kazi ya kijana katika kanisa. Lakini ni nukuu tu kwenye hilo neno ambalo anasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu za kumshinda shetani. Kwa hiyo tunapomzungumzia kijana amepewa nguvu kwa ajili ya kumshinda shetani na si vinginevyo. Na kumshinda shetani kwenyewe ni kuweza kuishinda uovu, kuishinda dhambi. Kwa maana hiyo kijana anatakiwa aishi maisha ambayo ni ya tofauti kabisa na yale maisha ya kijana ambayo yuko nje ya kanisa. Jambo la kwanza katika mwendeno, Timotheo anatuandikia vizuri kabisa kwamba mwe kielelezo katika kuvaa, katika kila jambo ambalo nadhani Biblia inaelezea kwa undani. Kwa maana hiyo kijana kama kijana katika kanisa awe kielelezo katika kufanya kazi zile ambazo zinampasa Mkristo, kuhubiri injili. Lakini pia sio hiyo tu, lakini katika usafi pia Timotheo anasema kwamba awe msafi. Lakini sio hiyo tu, anaelezea kwamba kijana kama kijana lazima pia ushiriki katika shughuli za kanisa kama kanisa. Shughuli moja wapo mchungaji ameelezea kwa undani zaidi kwamba zile shughuli zilizoko ndani ya kanisa azifanye. Yeah. Nikija kwako dada Helen, labda napenda nikuulize ni kitu gani ambacho kijana hapaswi kufanya akiwa ndani ya kanisa? Na ukizingatia sisi kwa yetu imejaa vijana, wewe ni kijana, mimi ni kijana. Ni kitu gani ambacho haupaswi kufanya ukiwa ndani ya kanisa, ukiwa kama kijana? Asante kwa swali zuri. Mimi nafikiri kwanza wenzangu waliopita wameelezea vizuri kwamba kijana anapaswa kufanya nini. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti wetu sasa kwenye Timotheo anasema mtu awaye yote usizarau ujana wako. Kwa hiyo vijana wanapaswa wafanye yale ambayo ni mapenzi ya Mungu ili ujana wao kwanza usizarauliwe. Kwamba Kristo asitukane. Ndio vile kwamba kwa hiyo wanatakiwa wasimame katika yale ambayo tumeaswa kwenye Biblia kufanya, lakini pia kwenye jamii ambayo inatuzunguka, kwamba katika mila na desturi zetu vile ambavyo tunavyo ili Kristo atukuzwe. Kwa hiyo nafikiri ni kijana tu anatakiwa asimame katika msimamo katika imani yake, amtangaze Kristo. Kama hivyo tunasema kwamba kijana awe nuru, kwamba watu kimuona huyu kijana wamchukuze Kristo. Yes, waseme kwamba tunamuona kijana, tunamuona Kristo na vitu kama hivyo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu Bethlehem Tufahamiane, kama ambavyo tumeshakwisha kusema kazi ya kijana ndani ya kanisa, lakini pia kwa kuongezea vitu ambavyo unapaswa ufanye ukiwa ndani ya kanisa, ukiwa wewe kama ni kijana, nikiwa kama mimi ni kijana. Biblia inatueleza kuhusu usafi. Unaweza ukaja ukafanya mazingira ya kanisani kwako yakawa masafi. Unaweza ukaimba, unaweza ukawa, yani ukajichagulia kitu cha kufanya ukiwa kama kijana. Imradi tu uweke alama kwamba hivi kuna fulani huwa anafanya. Labda tu tujikumbushe kwamba lazima uwe unafanya kitu kanisani ili watu wakukumbuke. Kuna msemo unasema kwamba utakumbukwa kwa lipi? Hasa sisi vijana utakumbukwa kwa lipi? Tusiwe walevi, tusiwe waongo, tusiwe wafitini, tusiwe watu wa majivuno. Tuache Mungu atuinue yeye mwenyewe ili Kristo pia ainuliwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate break fupi, tutaendelea na maswali yetu kwa mchungaji wetu. Karibu, karibu, tufahamiane, tufahamiane kwa pamoja, tufahamiane. Karibu Bethlehem Tufahamiane. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maswali ya kumuuliza muasisi wetu hapa. Lakini mimi kwa kwanza napenda kufahamu mchungaji Kisingi, kwa nini ilikuwa ni Bethlehem nyumba chakula? Mimi napenda kujua hicho. Kwa kweli kwa yetu tulipoanza tulikuwa tunakula mara kwa mara, tunakula
chakula, tunakula wali, tunakula kwa lugha maarufu ambayo tunaizoea watu wa rutini tunapiga mpunga. Kwa hiyo tulikuwa tunakula sana chakula, lakini siku moja Malemkena ni chilimo akasema katika taifa la Israeli Bethlehem ndio kunatokea vyakula. Kwa hiyo ndio alitoa jina la nyumba ya chakula. Malemkena ni chilimo ambaye alishakuwa katibu mkuu wa dayosisi yetu. Kwenda alituita hilo jina kwa sababu kila akija alikuta Bethlehem tunakula. Kila akija anakuta kuna tukio la Bethlehem la kupiga ubwabwa. Kwa hiyo ndio maana kaitwa nyumba ya chakula. Na naamini Bethlehem mambo ya chakula hatupigi chenga. Amina sana. Mimi nimependa sana kwa sababu hamna mtu ambaye anachukia kula. Amina. Lakini pia swali la pili ni kuulize kwa nini holili na sio kwingine? Kwa nini huduma ianzie holili? Kwa kweli huduma ilianza ndani ya Bethlehem. Tulitumika kwa muda takriban miaka 10 nikiwa mwenyekiti kabla sijamwachia mwalimu Naftali tajiri. Kwa hiyo waskofu ndio linituma holili. Kwa hiyo na mimi nilitii. Kwa hiyo unaponiambia kwa nini sianzie mahali pengine, ni mhashamu baba askofu Otai, yeye ndio aliona nipeleke holili. Kwa hiyo na mimi sikuweza kupinga, nilitii, nilienda huko. Kwa ndio maana nilianzia holili. Angenipeleka kwa wengine basi ningeanzia kwa wengine. Kwa hiyo ni holili. Amina sana. Amina sana baba mchungaji. Asante sana. Lakini pia na swali langu jingine, unaiona Bethlehem wapi kwa miaka mitano ama tuseme 10 mbele? Unaiona ikiwa wapi? Bethlehem naiona mbali sana. Naiona mbali sana, naiona juu. Bethlehem imebadilika, sio Bethlehem ile ya mwaka 42 au ile 2009 tulipoanza. Na kwenye historia pale niliacha kidogo kusema. Bethlehem tulianza kuimba tenzi. Na kumbuka tulianza na tenzi 117 tufani inapovuma. Kwa tuliitwa kwaya ya tenzi. Na sisi tulijifurahia tulivyokuwa tukiitwa kwaya ya tenzi. Lakini sasa Bethlehem sasa inaimba live, inapiga vyombo, inaagiza vyombo Hong Kong. Ni jambo ambalo tunaliona Bethlehem ni kwaya inakuwa juu. Na niseme tu mimi naiona katika uimbaji ni kwaya ambayo ni kubwa. Ninaona tu kuanzia 2019 tulikuwa na mialiko ya kwenda Nairobi zaidi ya 5. Sema corona ilipoingia ndio tulikuwa tumefanya mmoja. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo 2023 kuna mwaliko wa Nairobi ambao upo. Kwa hiyo tayari mialiko imeanza kuja kwa sababu corona imeisha, tunamwomba Mungu aendelee kuiondoa. Kwa hiyo mimi ninavyoitazama Bethlehem kwa sababu ina kizazi cha kati, kwamba ina sio miaka mitano tu, hata kwa kizazi hiki kunaweza kuipa Bethlehem miaka 30 mbele ijayo. Kwa hiyo naiona ikiwa inastawi yenye kunawili, na kama wamefikia mipango ya kuagiza vinanda vikubwa ngambo na vyombo vinatoka ngambo, kwa kweli Bethlehem tunatarajia kuiona juu kwa sababu pia wanamtegemea Mungu katika kuomba na katika kufanya huduma hizi. Kwa hiyo tunatarajia Bethlehem yenye kushamili, yenye kustawi. Amina. Lakini pia nikiwa na swali langu la mwisho, napenda kuuliza mchungaji Kisingi, ni wimbo gani ambao unaupenda sana kutoka kwenye kwaya? Yaani unaupenda? Mimi wimbo naupenda dunia hii. Dunia hii haina chochote mama. Ule wimbo Bwana umenibariki sana. Tunzi ya kuwa mwalimu Stephen Sabugo. Ndio nyimbo zake za mwanzo mwanzo hizo aliziachia. Kwa kweli nilibarikiwa akiwa anashirikiana na mwalimu John. Kwa kweli ule wimbo tuliwimba vizuri sana, na hata ukiusikiliza gitaa zake zilipigwa na John Tango maarufu kama Kenan. Kwa kweli ule wimbo ulinibariki sana. Kwa hiyo katika wimbo za zamani hizo, lakini wimbo wa sasa hivi ambao katika kizazi kipya, kicheko. Kicheko. Kuna kicheko. Kicheko umenibariki sana. Kicheko. Yaani kwa kweli tulifika mahali Bethlehem tulizalaulika, lakini kwa kweli tunamshukuru Mungu hata Bethlehem ulipofikia. Amen. Sana. Amen. Kaka Nafta kwa swali. Nina swali ambalo nadhani ni si swali, lakini inahitaji tu ufafanuzi zaidi, kwamba baba mchungaji Kisingi pamoja na kwamba ni mchungaji sasa hivi, lakini amekuwa na ushirikiano mkubwa sana na kwaya yetu ya Bethlehem. Ungali ni mchungaji, ana parish ya Holili, ana parish ya Tarakea, lakini amekuwa ni akitu
akitutia nguvu, akitutia faraja, akituwezesha katika mambo mengi. Sasa naomba tu aelezee jamii ambayo inatusikiliza na inayetutazama ni kwa namna gani anapata nguvu hiyo, namna gani anapata msukumo huo. Wangali ana kwaya nyingi huko Holili, ana kwaya rombo, lakini kwa namna gani anavyopata msukumo huo? Asante. Napata msukumo kwa sababu Bethlehem anafanya vitu vizuri. Bethlehem anafanya vitu vizuri. Kwa kweli nakumbuka mwaka jana Oktoba ile iliandaliwa harambee. Na katika kukusanya fedha tulipata karibu 100%. Kwa hiyo ile pia inatia hamasa kwamba hao watu wanaplani vitu vyao vinakwenda vile inavyotakikana na vitu havina maneno maneno. Yaani tunataka kinanda, kinanda kinakuja. Na moja lilonibariki sana ni kinanda kinaitwa Modi X. Kama nitakuwa nimekosea hivyo hivyo. Lakini ni kinanda ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo hilo lazima litukuvute tu mwalimu tajiri. Lazima tuuvutike. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo lazima wasupport kwa sababu unaona kabisa nikitoa sadaka yangu inafanya kazi. Ingaje si lazima ukitoa sadaka uione inavyokwenda, lakini unasikia hamasa, unasikia faraja pale unapoweka hela kwa ajili ya kuwekeza mali kaleta ule mrejesho au returns na kwa ni baraka. Asante sana. Karibu na Helen kwa swali. Asante. Na mimi ningependa kumuuliza mchungaji wetu swali hapa. Kama alivyosema kwamba kuna watu wengi ambao walisupporti huduma ikiwa inaanza. Lakini pia akasema kuna watu wengi ambao pia walikuwa wanaimba lakini kwa sasa hivi na wengine wapo labda wamehama Moshi na vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa ninataka labda mchungaji atuambie wale watu ambao walisapoti kama angeza kana wakumbuka kipindi cha huduma ikiwa inaanza, lakini wale wengine wanakuwa wengine ambao hawapo na Bethlehem imekuwa lakini walikuwa ni waanzilishi. Je, mchungaji ana kitu gani cha kuambia kule walipo ili nao wasikie kutoka kwa mchungaji ambaye naye alikuwa ni mwanzilishi, alikuwa ni mwasisi, ana kipi cha kuambia? Inawezekana hawajui Bethlehem imekuwa hivi, inabidi ana kitu gani cha kuambia ili nao waweze kusikia faraja kwa ile kazi ambayo alianzisha. Asante. Walezi wako wengi sana ambao walituchangia, lakini moja hatuwezi kuacha kumtaja baba Askofu Stanley Mount Kilimanjaro, askofu wetu. Nakumbuka tulipoanza alikuwa akitutumia sana M-Pesa. Nilikuwa nikiona kampuni moja ya Arusha M-Pesa kisima, najua tunampigia baba, nimeona muamala wako. Kwa kweli alitusupport na alikuwa anatufuatilia na hata sasa hivi bado anaifuatilia Bethlehem. Kwa kweli ni mmoja kati ya wadau wakubwa na aliweza kutuconnect na kanisa la Christ Church wakati tunaanza huduma yetu, kwa hiyo hatuwezi kumwacha. Tuna walizi wetu. Lakini tunaweza kutaja pia wachungaji ambao walipita ulitinity, walitusupport sana. Kwa hiyo tunakumbuka. Na kwaya ambao walipita kwetu wapo wengi. Yaani naweza kana tukatoa kwaya tatu. Lakini mimi wito wangu kwa wale wote ambao walikuwa na kwaya wa Bethlehem, wakumbuke nyumbani. Warudi wasupport kwaya, hata kama warudi kuimba tu mme sadaka zao ili waweze kuisupport kwaya iweze kufanya mambo mazuri na makubwa, wa kuendeleza kile wanachokifanya. Kwa hiyo mimi naomba tu wito wangu, nazidi kuwahimiza watu support. Sio tu wana kwaya, hata wale wengine ambao ni wadau. Nafikiri namba ya account inapita hapo kwenye mtandao, basi unaweza katuma kiasi chochote na naamini itatumika kwa uaminifu na kwa adilifu mkubwa kabisa. Asante kwa swali zuri uliokuwa umeniuliza. Asante sana baba mchungaji kwa kutujibu maswali yetu. Karibu kaka Naftari. Asante. Nina swali kwako baba mchungaji. Karibu sana. Juu ya huduma yako, kwamba inaonekana wewe ni mfanyakazi na una familia na una majukumu mengine zaidi ya hapo, unawezaje kutenga muda wako kwa kazi, familia na huduma? Swali zuri sana. Ni kweli kabisa mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi mamlaka ya maji Moshi mjini Mwasa. Na hata kabla sijaingia kwenye huduma ya uchungaji nilikuwa nafanya kazi hapo. Lakini mimi moja siri moja kubwa kazi kwangu ni ibada. Hata mkurugenzi wangu anajua kwamba mimi kazi kwangu ni ibada, najituma kwa moyo na kuhakikisha nafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ninapokuwa katika majukumu, muda wangu sina muda wa kupoteza, huwa nafanya lile nilokusudiwa. Kwa hiyo kwenye huduma ninapanga muda wa huduma. Nikitoka baada ya kazi nafanya huduma, Jumamosi nafanya huduma, Jumapili nafanya huduma. Kwa hiyo mimi huduma yangu masaa 24, lakini napangilia muda wangu.
Kwa hiyo wakati huu wa kupanga ratiba hii, wakati huu wa kufanya jambo hili, kwa hiyo ninakuwa na muda kwa sababu muda unaupanga wewe mwenyewe na uratibu kama vile Mungu alivyokujalia. Na neno la Mungu linasema jinsi mnavyoenda sio kama watu wasio na hekima, ukiukomboa wakati maana za maizi za uovu. Kwa hiyo unakomboa kila wakati ili kuhakikisha unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki na kile ili kiweze kutokea. Kwa hiyo nashukuru kwa swali lako zuri, lakini naamini hakuna mahali pamepwaya, sijui huduma imelegea au kazi imelegea, zote zinakwenda vizuri. Asante sana. Amina sana, lakini pia kwa kumalizia kabisa. Naam. Una neno gani la mwisho la kusema au la kuambia watazamaji wetu na waimbaji wetu? Sio wetu tu, hata waimbaji wengine na yani wengi kabisa ambao wanasikiliza hichi kipindi. Una kipi cha kuambia kwa kuhitimisha? Kubwa kama Yohana 15:1-17 anasema Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Tumzalie Mungu matunda. Na kama waimbaji napaswa tuombe ili uimbaji wetu uwe na matokeo. Yaani kile unachoimba kule pepo linalipuka. Kwa sababu tunakuwa tuna nguvu ya maombi. Kwa hiyo ni kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya ushuhuda kwa kwaya ya Bethlehem na kwa nyingine na mtu yoyote ambaye unasema unamtumikia Mungu. Sisi tuwe nuru na nishumvi. Nashukuru kwa hilo, lakini zaidi natamkia baraka. Mungu endelee kuistawisha kwaya ya Bethlehem na kwa wale watazamaji basi na wasikilizaji, usiache kusubscribe channel yetu ya Bethlehem, lakini mshirikishe na mwingine pia. Lakini pia usiache kutuma sadaka yako kwa namba ya akaunti ambayo inapita hapo chini. Kwa hiyo tume sadaka yako kwa ajili ya huduma hii iendelee mbele. Asante na Mungu akubarikini. Amina. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Bethlehem Tufahamiane, tumefika mwisho kabisa wa maswali na mada ambayo tumeizungumzia ilikuwa inasema kazi ya kijana ndani ya kanisa. Lazima ujiulize wewe kama kijana, kipi unatakiwa kufanya na kipi ambacho hutakiwi kufanya. Lakini pia ukitaka kupata nyimbo zetu, ukitaka kupata vipindi vyetu, tuna YouTube channel yetu ya Bethlehem Choir. Unaweza ukasubscribe hapo, ukabonyeza alama ya kengele. Lakini pia ili upate kwa wakati na kwa urahisi vizuri, unaweza ukaweka notification on na utapata kila kitu kwa wakati. Tunasema Bethlehem, nyumba, chakula cha Bwana. Haleluya. Na Mungu awabariki sana. Karibu, karibu. Tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane. Karibu Bethlehem Tufahamiane.